Ulisema huko na milioni tatu ya kutoa ama ulisema? Ulisema aje? Na wewe utatoa ngapi? Wacha bitina yako wewe. Tunaelewana? Tuko pamoja? Tumekubaliana watu wa mtomo? Kwa sababu lazima niende pia Ikudha. Si lazima nikumbuke watu wa Ikudha pia? Tuwapange. Alafu bado nitaenda Kanyangi. Sawa sawa? Mnakubali tutembee pamoja watu wa hapa mtomo? Pamoja? Tumekubaliana? Nikisema harambe tunasema UDA. Harambe! UDA! Harambe! UDA! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi! UDA! Kazi ni kazi! Tumekubaliana? Asanteni sana. Ni muvea muno. Ngai ya muadhime. Mungu wabariki sana jameni. Na wapenda sana. God bless you. Mungu wabariki. Asante sana. Niko na jamaa hapa naitwa Kilonzi. Wacha tu wasalimie Kilonzo. Tujambo.